Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wa Connection Online TV popote pale ulipo katika wasaa huu wa The Sports Report, kipindi ambacho kinanipa nafasi ya kuweza kukujuza habari mbalimbali za michezo ambazo zimeweza kujiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na machache kati ya mengi ambayo nimekuandalia siku ya leo ni pamoja na Ngorongoro Heroes kuendelea kujifua kuelekea AFCON katika ukanda wa Sekafa. Bado mwingine, timu ya taifa ya wanawake kutupa karata yao Bosnia. Na huko nje ya mipaka ya Tanzania, Ten Hag aonyesha support ya kutosha kwa mchezaji Casemiro. Kwa hayo na mengine mengi, basi ungana nami Sports Lady Rehema Ramadan Saidi mwanzo hadi tamati ili kupata kufahamu undani wa taarifa hizi ambazo nimekuandalia siku ya leo. Lakini kabla ya yote mtazamaji, kwanza twende tukaangazie muendelezo wa michuano ya Tulia Cup ambapo leo ilikuwa ni robo finali, mchezo ambao umewakutanisha Mbuyuni FC dhidi ya Kibwegere FC, mchezo ambao umepigwa katika viwanja vya Kibamba Shule, na Mbuyuni kuweza kuibuka na ushindi wa bao moja kwa sifuri. Taarifa zaidi na Barnaba Benson. Shukran sana Rehema Ramadan Saidi, na moja kwa moja yale ambayo yamejili kunako viwanja vya Kibamba Shule katika michuano ya Tulia Cup ni kuwa Mbuyuni FC wameibuka washindi ama mabingwa katika hatua ya robo finali kwa kuwachapa Kibwegere FC bao moja kwa sifuri, na sasa moja kwa moja katika hatua ya nusu finali. Na hawa ni manahodha wa timu hizi mbili mara baada ya mtanange huo. Mchezo wa leo tumeibuka vinara kwa sababu bwana tulizidi mbinu kipindi cha pili, japo nao walikuwa vizuri sana kwenye kucheza mpira, tulizidiana kidogo, lakini matokeo yametoka moja bila, tumeibuka washindi kwenye mchezo huu wa robo finali kufuzu kwenda nusu finali. Nashukuru sana uongozi mzima Connection TV, nashukuru bwana Alex Mamasa na timu yake nzima, nashukuru walio support wetu kufikia mpaka hapa Mbuyuni FC kupitia uongozi huu wa mwenyekiti Sembuli na Dr. Tulia Hassan kwa kutuanzisha mashindano haya. Bwana Awea, asante kwa kutugawia uwanja kutengenezea na kutusupport vijana. Mchezo wa leo ulikuwa mchezo mbaya, sema ni matokeo ya mpira siku zote za leo kuna kushinda kufuzu. Sawa. Kwa sisi kwa na matokeo haina namna tutafanya hivyo pia. Hata tuzidi wapinzani ni kwamba sisi yetu mbele kidogo ni kwa tunacheza slow, kwa ile changamka. Sasa tumetumia nafasi na kufunga hiyo ipata moto. Lakini pia mtazamaji wa Connection Online TV, nimepata fursa ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili kutaka kufahamu mawili matatu juu ya matokeo haya ya mchuano huu. Timu zimecheza na zimepambana, na kila timu ilikuwa inatengeneza nafasi nzuri tu za kucheza. Tumegavetana, tumefungwa kwa sababu ya tumekosa nafasi nyingi. Sawa. Lakini unajua mpira ni nafasi. Unaweza kupata nafasi ukakosa, ukashindwa kujitumia, wenzako wa opponent wakakosa nafasi moja wakakufunga. Ndio kilichotokea leo. Mchezo wa leo kiukweli ulikuwa mgumu, tulipambana kadri tuwezavyo. Tumshukuru Mungu, matokeo yamekuja mazuri upande wetu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, hamna mtu aliumia, hamna vurugu zilizotokea, ni rafsha tu za mashabiki, ni midadi ya mpira. Tunashukuru Mungu. Ni discipline ya wachezaji, uongozi uliokuwa kamili, maandalizi ya mchezo ndio vitu ambavyo vinasababisha kupata ushindi wa mechi ya leo. Mashabiki zetu wa Mbuyuni Chamalao, bado tunasonga mbele hapa, mguu gari limewaka, tukutane fainali. Hayawi hayawi, mwishowe yamekuwa. Mbuyuni FC wamewachapa goli moja kwa sifuri watani wao wajadi Kibwegere FC katika viwanja hivi vya Kibamba Shule. Haikuwa kawaida, na mchezo kama jinsi ambavyo mtazamaji umeushuhudia ulikuwa ni wa kukata na shoka. Na tusubiri mchezo mwingine panapo majaliwa, ambapo Mbuyuni FC watakuwa wakiminyana vikali katika hatua ya nusu finali. Mtazamaji Connection Online TV, jina langu ni Barnaba Benson, na hivi ndivyo ambavyo ninatamatisha ripoti hii ya michezo na burudani.
Naam, shukrani sana Barnaba Benson kwa taarifa hiyo. Na moja kwa moja nikianzia hapa nyumbani Tanzania, ambapo wachezaji wa timu ya taifa ya wanaume chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes wamefanya mazoezi yao katika uwanja wa kituo cha ufundi cha TFF uliopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na mazoezi hayo yamefanyika kufuatia kujiandaa na mashindano ya kufuzu michuano ya AFCON kanda ya SEKAFA, na michuano hiyo inatarajiwa kufanyika hapa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo mazoezi hayo yamefanyika kwa ajili ya kupiga tizi ya nguvu kuelekea mashindano hayo. Kila laheri kwa timu ya taifa ya wanaume chini ya umri wa miaka 20, ama unaweza kuwaita Ngorongoro Heroes. Kwa taarifa zaidi basi mtazamaji, usisite kujiunga nami mara nyingine tena ili kupata kufahamu kipi kitaendelea katika michuano hiyo. Na michuano hiyo inatarajiwa kuanza mwezi ujao. Kwa upande mwingine, timu ya taifa ya wasichana chini ya umri wa miaka 15 imeendelea na mazoezi kuelekea mashindano ya UEFA ya kimataifa ya maendeleo ya vijana, ama unaweza kuita UEFA International Youth Development. Na mashindano hayo yanatarajiwa kufanyika Bosnia. Na baadhi ya wachezaji wameweza kueleza hisia zao kufuatia mashindano hayo na namna ambavyo wameweza kujiandaa kufuatia mashindano hayo. Naitwa Geta Jeweli. Kwanza tumshukuru Mungu kwa hii nafasi iliyopatikana. Cha pili, ni nafasi ambayo watu wengi wametamani kuipata lakini imekuja kwetu sisi ama kwangu mimi. Kwa hivyo naahidi kufanyia kazi na kutumikia taifa langu vizuri. Challenge ni kubwa, kila mtu ana kipaji, kwa kila kinachohitajika hapa ni jitihada, kujitolea na kufanya vile mwalimu au maelekezo, kufuata maelekezo ya mwalimu anavyosema. Kwanza kabisa napenda uandishi wa habari, kuwa mwanauchumi aidha ningekuwa mwandishi wa habari. Najisikia amani, najisikia raha. Kwa majina naitwa Nusra Hamisi, natokea Mwanza. Yeah, na hakika nitaonyesha taifa na mimi nitategemea taifa langu. Naitwa Krista Charles Bazili. Najisikia furaha kwa sababu nimeitwa, ni kama nimekuja kuwakilisha nchi yangu hivyo, yani kwenye mashindano yanayokuja mbele. Mary Joseph. Natokea mkoa gani? Mkoa wa Mara. Mimi sina kuvaa magauni marefu mpaka chini. Kwa majina naitwa Bahati Steven. Mimi position yangu leo nacheza center forward. Najisikia furaha sana kwa sababu ni nafasi ambayo nilikuwa natarajia ipo siku nitaipata. Ni kupambana na kujituma ili kuonekana na timu ya taifa hapo, ukishapambana utaitwa mara nyingi. Kwa hivyo ndio utakuwa unatengeneza profile yako. Na kila la heri kwao pia hao wachezaji wa timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 15 ambao wamepata fursa ya kwenda kupeperusha bendera ya Tanzania kwa upande wa soka la wanawake, haswa vijana hawa chini ya umri wa miaka 15. Kwa upande mwingine, shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF limeandaa semina ya siku moja ambayo itaendeshwa na mkuu wa kitengo cha habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe. Na semina hiyo imeweza kuandaliwa maalum kwa ajili ya kuendelea kuboresha na kujenga uwezo wa maafisa habari wa vilabu mbalimbali vinavyoshiriki ligi kuu soka visiwani Zanzibar ama PBZ Premier League. Lakini pia semina hiyo inalenga kuwapa uzoefu na weledi mkubwa maafisa habari wa vilabu mbalimbali vinavyoshiriki ligi kuu soka visiwani Zanzibar. Na semina hii inatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili ya Septemba 15 mwaka huu katika ukumbi wa mkutano wa waandishi wa habari katika uwanja wa New Amani Complex visiwani Zanzibar. Lakini pia klabu ya Young Africans imeweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wapinzani wao CBE kutoka nchini Ethiopia. Rekodi hii imeweza kuvunjwa kwa maana ya kwamba klabu ya Yanga imekuwa na historia ya kuonyesha ubabe mbele ya klabu ambazo zinatoka nchini Ethiopia, lakini leo rekodi imeweza kuvunjwa kutoka kwa Wahabeish hao kutoka nchini Ethiopia, ambapo mchezo huu umeweza kuchezwa katika hatua za awali mzunguko wa kwanza, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Abebe Bikila nchini Ethiopia. Na bao hilo limeweza kuifanya klabu ya Yanga kuondoka nchini humo wakiwa na pointi 3 kibindoni, na mchezo wa mzunguko wa pili unatarajiwa kuja kupigwa hapa hapa nchini Tanzania. Na kufikia
hapo ndo nafikia tamati ya habari za michezo za kimataifa. Na sasa tukaangazie huko nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo kocha mkuu wa klabu ya Manchester United Erik ten Hag amethibitisha uaminifu wake na sapoti yake ya kutosha kwa mchezaji Casemiro. Kwa mujibu wa ten Hag ni kwamba mchezaji huyo bado wanamhitaji na bado wana imani naye kubwa. Mbali na hivyo lakini pia ten Hag ameweza kuongeza kuwa kila mtu anaweza kuwa na siku mbaya kazini. Kwa hiyo Casemiro ana uwezo mkubwa na anajua namna ya kuweza kudili na mechi mbalimbali ambazo zinakuwa zina ugumu wa aina yake. Kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Katika soka Casemiro anajua sana kuweza kudili na hali ya namna hiyo. Kwa hiyo tunamhitaji sana na tunamuamini sana. Hayo ni maneno yake Erik ten Hag juu ya mchezaji Casemiro, na hivyo ndivyo ambavyo ameweza kutamatisha. Na mtazamaji, na taarifa hiyo ndio inanifanya nafikia tamati ya kipindi hiki siku ya leo, lakini machache kati ya mengi ambayo nimekuletea ni pamoja na Ngorongoro Heroes kujifua kufuzu AFCON katika ukanda wa Sekafa, huku timu ya taifa ya wanawake kutupa karata yao Bosnia. Na huko nje ya mipaka ya Tanzania, ten Hag aendelea kuonyesha support yake kwa Casemiro. Ulikuwa nami mwanamichezo wako Rehema Ramadan Saidi. Nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia hapa hapa Connection Online TV. Mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema.